Niliamba ati nilinyonga online. Shauri yao. Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Na kama wewe si pesa, wewe ni pia stress. Umesikia? Mnaulizana nini na Mwiti? Mnaulizana nini na Prince? Mwiti ni nani? Mwiti ni gari za kwenda wapi? Mwiti ni stage wapi? Who is Mwiti? Mwiti ni nani? Na vile unabuliwa, mbona unafanya hizo vitu zenye unafanya online? Unafanya nini? Mbona unaonyesha? Wacha niwaambie, niliamba ati nilinyonga online. Shauri yao. Wakakai huko. Let me tell you, acha sasa inaweza kufanya hivi. Pa, nimekupiga kofi. Hapana. Lakini kuna mtu amtasha record nikifanya hivyo. Mm-hmm. Naenda post. So imagine, huku nyonga. Naweza nyonga live. TikTok yenyewe inaku. Inani bad. So watu wanakuwekelea, Brian. Yes.